dadka naafada ah ee ku nool ismaamulka Milindi ee ismaamulka Kilifi ayaa farta ku fiiqay kauntiga iyo dawladda qaranka oo ay ku eedeeyeen inay ka eexdeen adeeg bixinta. Waxa ay sheegeen in helidda aqoonsiga xafiisyada dawladda ay ahayd mid aad u dheer, gaar ahaan ismaamulka Kilifi oo aysan helin wax taageero ah. Dadka qaar ayaa ku andacoonaya inay ku dayacan yihiin qoysaskooda oo lixaadkooda la, halka qaarna laga eryay reerkoodii. Wax badan ayaan la kulannaa caruurta naafada ah, nimankeennuna wayna dayaceen, waxaana lagu qasbay inaan guriga ku ilaalino intii aan shaqada aadi lahayn, ayay tiri. Mid ka mid a waalidka haysta caruurta naafada ah waxay intaasi ku dartay in qofka naafada ah uu u baahan yahay in mar walba la caawiyo, bixinta kaarka aqoonsigana ay dhibaato ku tahay kauntiga Kilifi. Mlemavu anastahili apate kusaidika, maanake ulemavu, kuna wengine ulemavu tu wakili, kuna wengine una ulemavu wa kuwa wanahitaji hata kusoma, lakini kupitia kwa ule ulemavu ambao unapitia ni kusema ya kuwa hawa walemavu wanahitaji kupata msaada zaidi. Na sana sana mimi nimeona kama upande wa vitambulisho vile vya walemavu. Mimi hata ule mtoto alikuwa amefika umri mkubwa, miaka 4 na nusu, alipigwa kitambulisho na amekufa hivyo hivyo, kitambulisho sikupata na sikuzopata msaada wote wa kuwa hizo pesa naweza kupata mpaka akafa hivyo hivyo. Na mimi nimekuwa na hali ya shida na mashaka, tunapitia hali ngumu na hawa watoto walemavu. Maana wengine imefikia stage ya kwamba hata mabwana zetu wametukimbia kwa sababu tumezaa walemavu. Kwa hivyo serikali, ninaomba msaada wenu muweze kutusaidia kwa sababu tunapitia hali ngumu. Maana ukiangalia mtu na mtoto mkubwa mwenye ana miaka 15 unapitia hali ngumu, anakosa mpaka wheelchair. Hasa hiyo ni matatizo saa yote, kila mahali unapoenda inabidi umbebe. Maana wengine imefikia wakati mpaka saa hii serikali imetuacha sisi, tunapitia maisha magumu, tunang'ang'ana na uchumi. Saa hii umekuwa hali ngumu, na saa hii hatuwezi fanya kazi yoyote. Kama mimi mwenye na mtoto mkubwa miaka 15, siwezi fanya kazi kwa mtu, siwezi enda ajiriwa mahali. Ni maisha tu, kung'ang'ana na maisha, hali ngumu. Na sasa inakuwa ni hali ngumu kwa sababu ule mtoto atahitaji pampers, atahitaji hivi, atahitaji usaada wa hali ya juu, alafu mimi ndo nitakuwa siwezi, na mabwana ndo hao wametoroka. Kwa hivyo tunaomba msaada wenu na Mombasa Cement waendelee kutusaidia ili tukapate kuishi kwa hali ya usalama. Ni mama wa watoto 7, nimezaa watoto 4 wakiwa na ulemavu, hawezi tembea kabisa. Na bwanangu akaja akanitoroka. Sasa napitia hali ngumu kutafutia wale watoto ili wapate kusoma na wapate kula, kuvaa, magonjwa. Ile sababu ya mzee kunitoroka katika familia yao, walisema hapa kwetu hakuna mlemavu. Hapa wakanambia hapa kwetu hakuna mlemavu. Nilipozaa wale watoto, mtoto mlemavu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakanambia angalia huyu mwanamke ameleta laana hapa, kwa sababu kwetu hakuna mlemavu, hawa walemavu wanatoa wapi? Hasa ile mwanzo alikuwa hashiriki zile maneno, akawa anashughulikia watoto vizuri. Baadaye akaja akanambia mimi, mamake akanambia hawa watoto ni laana ndani ya nyumba. Sasa hawa watoto la kufanya, tuchukue ndoo tuweke pale, tuwatie ndani ya ndoo ya maji ili tuwanyonge, kwa sababu hawa watoto watampeleka mbio yule mtoto wangu, hakuna mafanikio yoyote atafanya. Kuja nikamweleza, akanambia mimi mwenyewe pia naona, na pesa napata na sijui naenda wapi, kwa sababu hizi laana zako, wale watoto ni laana zangu. Hizo katika jamii ziko, kwa sababu hata mimi wale watoto wangu wakikaa mahali hakuna watoto wengine wanacheza nao. Hata watoto wengine wa majirani wakija pale, utasikia mtoto anaitwa na mamake, njoo, wale watoto usicheze nao, kwa sababu wale watoto ni madevoli wale watoto. Ama wengine wanakuambia wamewekwa vitu vya majini wale watoto. Sasa unapata mpaka familia wanakutenga kwa sababu ya wale watoto walemavu. Hii jamii pia nilimishwe, ijue kama yule mtoto wa mlemavu pia ni kama mwingine, ana haki kama mimi na wewe. Kifaa hiki ambacho nimevaa huwa kina gharama ya 30,000, lakini sasa kwa kupitia msaada wa Mombasa Cement nimeweza kupata hicho, alafu sasa kina gharama ya 200 kila wiki kununua betri yake. Kwa hivyo maisha huwa ni magumu. Sasa nikiangalia msaada ambao tunaopata kutoka Mombasa Cement, surely hatuwezi kulinganisha na pahali pengine popote. County government haitusaidii tangu tuanze ugatuzi 2013 to now.
hatujapata faida yote, siwezi kuficha. Tumechagua wawakilishi wawili wakaingia eneo bunge au ambao MCA wa walemavu, lakini hatujapata chochote mpaka dakika hii. Hata saa hii ile ya kitu ya walemavu nasema hapa ilipitishwa juzi mwezi wa tatu na gavana akauka kidole, lakini saa hii haijakuwa haijafanya faction yote. Kwa hivyo naomba sana walemavu walikuwa wameahidiwa na county government watafanywa empowerment center hapa Mtangani, lakini ikafeli paka dakika hii. Mwaka juzi 2018 walemavu wakaandikwa walemavu severe disability watatu kila ward ambao ni 105 katika Kilifi County nzima, lakini hata dakika hizo pesa zimeenda paka dakika, hatujui kama mambo yako namna gani. Hatutambuliwi, siwezi kuficha, hakuna budget ya mlemavu Kilifi County, hakuna budget ya mlemavu yote. Hii program tuko na disabled, ambapo tuko na disabled kwa county zote, ambayo Kilifi peke yake tukisema inatoka karibu 48 million ambao wanapata, kila disabled anapata 1000 ambao anakujia kila baada ya miezi misita akichukua 6000 zake, na ni ambaye anayetoa yeye mwenyewe na kutoka roho yake, hajalazimishwa na mtu, amejitolea miaka hiyo yote, na vile vile tunamwomba aendelee vile vile. Tumewaitisha kadi kutoka ofisi ya disability, tumewaitisha barua ya chief, lazima chief aandike barua, aandike kweli huyu namjua, majina yake kamili, anatoka kijiji gani, na adhibitishe kwamba ni kweli huyu mtu anastahili usaidizi na kweli ni mlemavu. Inahitajika pia alete picha, passport size photos ama picha yake kamili ikionyesha kweli huyu mtu anakaa hivi, anakaa vile, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba huo usaidizi ukitoka kwa Mombasa Cement unafikia wale watu ambao ni kweli wanastahili huo usaidizi. Sababu wamekuwa akipokea watu kwa ofisi yao, mtu anajipeleka kule Mombasa, anasema mimi naitwa fulani wa fulani na nimekuja kusimamia mlemavu fulani, ilhali huyo mtu hayuko. Sasa hiyo pesa unaona inaenda kwa mikono ambayo haistahili. Ndio tumekuja kuweka hiyo mikakati ili tuhakikishe kwamba huu mradi umelainika.